Baba, leo mwalimu katufundisha somo zuri. Somo gani amewafundisha mwalimu? Nasema hivi, baba akiwa anakupenda sana, ulio anakupenda, unatakiwa umuoneshe wapenzi kwake. Yaani wewe mwalimu anastahili kupata zawadi kwa sababu alichokisema yupo sahihi na wala hajakosea. Huyo kweli mwalimu. Kwa hiyo umejifunza nini? Mimi nilikuwa nawekeza hela zangu kwa maana ukanua kudo watatu ili tuje tusherekee. Aha. Utakuwa unapasua moja baada ya nyingine utakula macho. Ah, yani mwalimu unaonekana na somo likakufundisha limekuingia kweli kweli. Kwa hiyo tutakuwa tunapasua haya. Moja baada nyingine kile kufuma macho kama Christmas tunasherehekea ile. Yes, ndio. Ah, shika. Eka moja baada nyingine kwanza. Napasua nini wewe? Mimi hapo. Ah. Ilikuwa wapi unaanza? Ah, ilikuwa. Hilo ili jokoje kwa kwanza. Ah. Ah, shike. Aya. Ni kesa chini mbona ile vizuri? Hapo. Eh? Ni mwenga. Eh? Jezo mzuri kwa vipi? Eh? Eh, la fuma, nisifumue. Eh? Aya. Sawa. Chezo lia. Tutu na akili wewe. Chaka bila basi. Aya. Aulisha kuperuka. Weka, weka, weka. Eh? Nipige. Eh. Wow, wow.